Naibu waziri wa ardhi ya kaunti ya Kajiado, Hamilton Parseina, anasema kwamba wakazi wa Kajiado wanaendelea kupoteza umiliki wa mashamba yao kwa njia tatanishi, na kusema kwamba hatimiliki za ardhi zinakataliwa na benki na hospitali kwa sababu ya kutoaminika. Waziri huyo amelaumu baadhi ya maafisa wanaojaribu kuzuia uchunguzi wa wahudumu wa afisi ya ardhi ya Kajiado kaskazini mjini Ngong waliokamatwa kwa madai ya kutumia afisi vibaya. Waziri wa ardhi kaunti ya Kajiado, Hamilton Parseina, amekashifu afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Kajiado, baadhi ya maafisa wa jumba la ardhi Nairobi na chama cha mawakili nchini tawi la Nairobi kwa kuitalifiana na uchunguzi wa washukiwa waliokamatwa katika ofisi ya ardhi ya Kajiado kaskazini mjini Ngong. Parseina anashangaa ni kwa nini ofisi ya ODPP Kajiado inataka kesi hiyo isitishwe. Ametaka kuwepo na uhamisho wa maafisa hao wa ODPP wa Kajiado ili kuwepo na haki. Ni kwamba kuna pressure kutoka some officers, senior officers, wakitaka hiyo ofisi ifunguliwe. Wezi chukua exhibits ati wapeleke wale watu ambao wanastakiwa. Na ndivyo tunasema hapa, hatutaruhusu kufungulia Ngong registry mpaka tupate officers wapya kutoka sweeper mpaka land registrar. Vile vile, County Commissioner wa Kajiado Joshua Nganatha amelaumu wanaojaribu kutumia mbinu zote kuitalifiana na uchunguzi. Amesema kuwa ofisi ya ODPP inastahili kusaidia kupigana na ufisadi na sio kutetea wanaoshukiwa kama wafisadi. Definitely the suspect are trying to interfere in the investigations, and my plea is to the office of the ODPP to assist the government in terrorizing or in getting justice for the people who are suffering in the hands of the land officials in Ngong. Swala la ulagai wa ardhi katika kaunti ya Kajiado lingali donda sugu. Wiki chache zilizopita, afisi ya ardhi ya Kajiado kaskazini ilifungwa baada ya baadhi ya wahudumu kushikwa kwa tuhuma ya matumizi mbaya ya afisi. Unyakuzi wa ardhi na kupatikana kwa hati miliki kwenye gari na vyumba vya watuhumiwa kinyume cha sheria kimechochea serikali kuchukua hatua za kuchunguza madai hayo. Nancy Kering, nikiripotia Runinga Citizen kutoka kaunti ya Kajiado.